Na mtazamaji wangu mahali popote ulipo, nina kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana na kwenzi wetu Waislamu, asalamu alaykum. Niseme ya kwamba umependwa na Mungu, nami ninakupenda. Niseme kabisa majina yangu ninaitwa Apostle au Nabii Isaac Nyaga wa kanisa la Evangelist Mila Church International. Lile liko hapa Embu Town Kajuru, mahali ambapo tunakusanyika Jumapili zote na siku ya Alhamisi. Nianze kwa kushukuru wewe mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Nimeona watu wakitoka Nairobi, nimeona watu wakitoka Mwea, nimeona watu wakitoka Meru, na hata wengine wakitoka Manyata na hata huko Embu Town. Nikukaribishe kwa ibada ya Jumapili hii, itakuwa ni ibada kubwa sana hapa kanisani. Wewe ambaye unaotoka Muranga unaweza ukapanda magari ya Embu Town. Wewe ambaye unaotoka Meru unaweza ukapanda magari inayoingia Embu mjini. Wewe uko Ndaras, wewe uko Majengo, wewe uko Mburufari, na hata wewe unaonitazama kwa hapo Kajuru pia. Ni wakati mwingine Mungu amekuinulia nabii, na hili niweze kuwa faida na msaada wako wa karibu. Niseme kabisa pia, ningetaka pia uchukue namba yangu kwa sababu ya kunisupport. Uchukue namba yangu ya simu, na pia kuna namba inapita hapo chini ya pembil ambao ni namba ambao huwa tunalipa kwa sababu ya kujenga kanisa na kwa sababu ya kusupport kazi ya Bwana. Na namba yangu ya simu ni namba 0724 272063. Hii namba kabisa ukinipigia pandai, nitaweza kuongea nawe, nitaweza kukufanyia ibada. Ibada ni nini? Ibada ni mahali pana kuhani, ibada ni mahali kuna sadaka, na ibada ni mahali kuna Mungu. Na niseme kabisa, wale wamekuja kanisani wameona vile Mungu ametenda. Mungu anafungua watu, watu wanabarikiwa, watu wanaonekaniwa. Na ibada ya Jumapili tuko pia na mtumishi wa Bwana anaitwa Nabii John kutoka Tanzania, mahali alipo anakuombea na tunakuombea. Kwa hivyo usikose hapa Embu Town. Na ukifika hapa Embu Town Kajuru, ulizia tu kanisa, ulizia mahali panaitwa Kajuru Bondeni, utakuja pita barabara ya Silent moja kwa moja, upitie shauri huko kuna jengo viti, ukoje hadi pale kanisani, au upite njia Kenya Power, hau upitie njia ambao ni ile ambao ni ya Embu College. Ukipita tu mahali barabara ya Sauli na ya Kenya Power simeshikana hivi, hapa pembeni tu kanisa letu liko hapo, na utaweza kuliona bango liko hapo kubwa, na Mungu atakubariki. Kumbuka ya kwamba Yesu Kristo anakupenda na Yesu Kristo anakujali. Nimekuja leo kutaka kuongea na wewe. Mungu amenipa ujumbe wako kuhusu roho ya kukataliwa. Na unajua ni watu wengi sana wanakuwa na hali ya kukataliwa, hadi mtu anakata tamaa, anaona ana faida ya kuishi. Na nimekuja kuelewa ya kwamba kila ugonjwa una daktari wake. Kuna daktari wa mifupa, kuna daktari wa macho, kuna daktari pia wa meno, na hata pia kuna daktari ambao kazi yake anafanya upasuaji. Wale wote wanaitwa madaktari. Naye nabii ni nani? Nabii ni jicho la Mungu anayetazama kwa undani, kuangalia sinda zako. Je, sinda hili tokea wapi? Je, hii kivava kinao kusumbua? Tuliona huyu jamaa amekuja pale kanisani, alikuwa ameanguka kwa miaka 32, na nilipomuombea pale Mungu akamponya. Kuna dada moja ambaye uliona kwa TV live aliye biwa ndeni pale, na kuna watu wengi ambapo Mungu amewasaidia. Na Jumapili pia kutakuwa na ushuhuda wa dada moja, niombea mtoto wake akiwa atembei miaka 8, na Mungu akamugusa kwa nguvu zake akaanza kutembea, kumaanisha ya kwamba lile aliwezekani kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. Niandikie message ya kwamba leo nakataa roho ya kukataliwa. Niandikie message inayosema nakataa roho ya kukataliwa kwa namba 0724 272063, na ukiniandikia kabisa, Mungu ataweza kukubariki kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na niseme kabisa, Jumapili sio ya kukosa. Hii Jumapili sio ya kukosa. Aomba Mungu akupe nafasi. Na pia kila siku ya Alhamisi ni siku yangu ya PhD, prophetic healing and deliverance. Ni siku ya ukombozi, ni siku ya ushauri. Wewe ndoa iko na shinda, wewe umekaliwa na mashinda mengi, naomba unjitahidi ukunje tuweze kuomba pamoja nawe, na Mungu atakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Leo nataka, nimeomba Mungu sana leo niongee na wewe kama mwalimu, na pia na walimu nifundishe wingi, ili Mungu aweze kukubariki kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nataka tufungue Biblia zetu kwenye kitabu ya Yeremia, Jeremia 22, fungua Jeremia 22, alafu tuingie katika Jeremia hiyo 22 mstari wa 27. Jeremia 22 mstari wa 27, na topic ya leo ni kukataa roho ya rejection au roho ya kukataliwa, na Mungu atakubariki. Biblia inasema, lakini inji ile ambao watatamani kuirundi hawatairundi kamwe. Mstari wa 28, je, mtu huyu sio konia, chombo kiliodharauliwa na kufunjika, ni chombo kisopendeza, mbona umetubwa na uzao wako? Kutubwa
kuwa katika inji usioijua. Mstari wa 29 inasema, e inji inji, andika lisikie neno la Bwana na andika habari za mtu huyo. Biblia inasema ya kwamba, mstari wa 30, Bwana asema andika habari za mtu ya kwamba ana watoto, na hakuna mtu atakayevanikiwa siku zake zote, na hapana mtu atakayekuwa katika uzao wake atakayevanikiwa akiketi katika kiti cha baba yake Daudi. Mpendwa msikilizaji wangu, wewe unaonitazama, nataka kuongea juu ya mtu aliyekataliwa na dalili mingi za mtu aliye na hilo. Na kabisa hii ni madhabahu. Unajua kukataliwa ni roho ya rejection, ni roho, ni madhabahu fulani. Hii madhabahu inaweza kuwa imetokana na ukoo, inaweza kuwa imetokana na kurizi, au inaweza ikawa imetokana na wachawi. Kwa sababu wachawi wanaporoga mtu, wanamwekea ile sura izio yake, wanampandika sura pandia. Na zaidi ninapoongea, kuna watu ambao naongea, umekataliwa na biashara, umejaribu biashara ya kuuza mboga imekataa, umejaribu biashara ambayo ni ya kulisha kuku, kuvuga kuku imekataa, umejaribu biashara za hoteli, unaona ya kwamba unaweka hoteli inavunjika, umejaribu biashara ya mbuchari na unaona ya kwamba haileti matunda, umejaribu biashara moja pahanda ya nyingine. Na utaelewaje ukiwa umekaliwa na hilo ya kukataliwa na biashara? Unaweka biashara ya kwanza inavunjika, ya pili inavunjika, ya tatu inavunjika. Unaoa mke wa kwanza anaenda, wa pili anaenda, wa tatu anaenda. Unaolewa na mwanaume wa kwanza anakushalisha mtoto, unaolewa na wa pili anakushalisha mtoto, na wote wanakuacha. Unakuta ya kwamba katika mboma wewe unalea watoto wa baba tofauti. Na njue ya kwamba, na hakuna mtu msikizaji wangu na mtazamaji wangu amewahi penda kulea mtoto asiye na baba, lakini kwa sababu ya madhabahu hii ya kukataliwa imesababisha watu wengi wakae singleness au fatherless. Lakini metumwa na Bwana leo niseme ya kwamba kila roho inaongea juu yako ya kukataliwa nitaiondoa, na alafu utapata kibali. Unajua ya kwamba mtu huyu ambaye Biblia tumesoma habari zake, andika habari za mtu huyu ya kwamba ana watoto, lakini atakaa kama ana watoto. Mtu huyu katika ziku zake zote, chochote anaofanya avanikiwi. Akienda kwa unduma avanikiwi, akienda kwa kazi avanikiwi, akienda kwa masuala ya pesa avanikiwi, akienda kwa masuala ya uzao avanikiwi. Hii ni kumaanisha kwamba ile ni madhabahu. Na sasa wakati wa Yeremia 22 pale tunaona ya kwamba atakaa mtu aliyetubwa, yani mtu aliyetubwa katika inji asiyojua, watatamani kurudi inji yao. Yani nataka niongee na mtu ambaye anatamani kurudi kwa position aliyokuwa nayo kabla ya corona. Wakati ilipokuja ulikuwa na kazi, ukavutwa kazi, ulikuwa mtu ambaye ameheshimika, lakini wakati corona ilipokuja ikakutoa katika nafasi yako. Roho ya kukataliwa inamtoa mtu katika nafasi ya ndoa, inamtoa mtu katika kiti cha mabanikio, na arabu yule mtu anakuwa na shida. Kuna mtu naongea naye uko na roni kubwa, una madeni mazito, umeshindwa utaliba na nini, unatamani kurudi katika inji yako ya baraka, kurudi katika ofisi yako ulikuwa, kurudi katika familia yako ambao uliokuwa nayo zamani inakataa. Kwa nini ile kitu kinayokataa? Ni kwa sababu umekaliwa na madhabahu ya kukataliwa. Biblia inasema ya kwamba andika habari za mtu anaitwa Konia. Ardhi lisikie neno la Bwana. Mchanga una masikio, mchanga una keep record, mchanga una uwezo wa kuongea, na mchanga una roho. Unaweza niuliza, nabii umesemaje? Kwenye kitabu ya Mwanzo ile mlango wa 4 na mstari wa 9 hadi 11, wakati Kaini alipouua ndugu yake, ardhi ikavungua kinywa. Ilipovungua kinywa, Biblia inasema Mungu akiwa juu mbinguni akasikia ardhi sauti ya Kaini, ya Habeli ilikuwa inalia chini ya ardhi. Biblia inasema ya kwamba naye Mungu akamwambia, ardhi imefungua mdomo ikameza ndugu yako. Wakati mtu anaitwa Dathan na Kora, Biblia inasema walipoazi Musa walimeswa na ardhi ikafungua kinywa. Ardhi ina uwezo wa kusikia, ardhi ina uwezo wa kukibu record. Kuna watu wanaolisikia ya kwamba ardhi ulipozaliwa ina kibu record. Inasema wachawi walienda wakaandika record zako, akasema mtu huyu hata aende Ulaya atarudi maskini, hata aende Nairobi atarudi maskini, hata aende Meru atarudi mazikini, kwa sababu mahali ulipotoka kuna record zile ambao zimekabidhiwa pale au zimewekwa pale kwenye ardhi ya kwenu. Kwa hivyo ndivyo Biblia inasema kwamba andika habari za mtu huyu
Je, ardhi yako inakukubali? Je, unafanya kazi unakibali? Unakapisa Biblia inasema ya kwamba hakuna mtu katika uzao wake atafanikiwa. Unaona ya kwamba wenu ni roho ya umaskini. Ndugu yako ni maskini, rafiki yako wote ni maskini, dada zako wote ni maskini. Unakuta ya kwamba umekaliwa na madhabahu ya singleness. Unakuta ya kwamba wewe haujaolewa, unaonitazama hapo, ulikuwa umeolewa ndoa ikavunjika, na kapisa unaishi maisha iliyoshinda ni kwa sababu ni roho ya kukataliwa. Biblia inasema ya kwamba ikaambiwa andika, nataka leo niweze kuponya mchanga wa mtu, kwa sababu zote tuliumbwa kwa mchanga. Pesa unapoziona ni mali imetoka mchangani, dhahabu inatoka kwa mchanga, magari unapoona nayo ni mali imetoka mchangani, manyumba makubwa inayojengwa ni mali inayotoka katika mchanga. Today I want to command your soul to cooperate, ili we mwenyewe uweze kununua kiwanja, ili we mwenyewe uweze kununua shamba, ili we mwenyewe uweze kulipa madeni iko nayo, ili we mwenyewe uweze kubata fedha, fedha utoke kwa mchanga, kwa sababu ili ambao silver ambao inatengenezwa na diamond ni vitu vinaotoka katika mchanga, ili ambao ni gold zinaotengenezwa zinatoka chini ya ardhi. Mtu aliye katika mchanga au uliokataliwa, utaenda mji wote utakataliwa, hata ukikunywa dawa unaona ya kwamba umeenda hospitali, unapewa dose au kamilizi dose, unakula chakula au kamilishi, unaanza cottage maisha ya uchumba, unaanza katikati pale mtakapoongea tutawana. Yule mwanadamu anapotea, mwanaume anapotea, simu yake inaingia mtenja. Kwa sababu ya nini? Una madhabahu ya rejection. Na Biblia inasemaje? Andika habari za mtu huyu. Na nataka uniandikie neno linalosema, nabii, ninakataa roho ya kukataliwa na ninaomba kibali. Kwa sababu mtu aliyekataliwa, ni nini kinaondolewa na wachawi? Wachawi wanaondoa kibali, wanakuwekea rejection. Na leo nataka uamini Mungu ya kwamba Mungu atakukomboa. Nataka uniandikie message kwa namba 07 24 27 26 63, na kabisa alafu kuna namba inapita hapo ya kutuma sadaka. Unajua kwamba madhabahu yote uinuliwa kwa sadaka, na unapotoa sadaka yako inakuunganisha na baraka. Na kabisa, ni mtu wa aina gani unavaa kutoa sadaka? Ni mtu ambaye unapitia hali ngumu ya maisha, uko karibu saa hii napoongea, kuna mtu namuona uko Nairobi na saa hii unapanga kurudi kijijini, kuna mtu naona kabisa ulikuwa driver na saa hii hauna ile kazi, imepotea. Kuna mtu mwingine anaona ulikuwa unafanya kazi ya hoteli lakini haujui inaenda wapi. Kuna mtu mwingine anaona kabisa wewe mwenyewe unataka kujenga nyumba, na pale unataka kujenga nyumba pako na vita, nataka niondoe ile vita. Kuna mtu naona katika ulimwengu wa roho, wachawi wamekuwekea roho ya kuchukiwa, unachukiwa nyumbani, unachukiwa kila mahali, kila mahali unaenda there is what we call the enmity, ile ni spirit ambayo inaowekwa. Lakini leo nimetumwa na Bwana as the prophet of the time, nikwambia kwamba kila madhabahu ya kukataliwa, kila roho ambayo inayokuteza kukusuilia uweze kusonga mbele, na ifunja kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Mtu aliye na hii roho, unakataliwa na mke, unavuga mifugo inakufa, unajaribu kufanya kazi hii na saa inapongea, kuna mtu amesomea welding kabisa, kazi hiyo naona ya kwamba wateja wamekukataa. Yani unaamka pale, unaenda kwa biashara, unakaa pale, hakuna mtu wa kukuuliza. Kuna mtu mwingine anauza nguo, umekaa kwa mwezi au hujauza. Kuna mtu mwingine naona kabisa anauza vichuma za magari, lakini kazi hiyo imekaa hivyo, kwa sababu kuna mtu naona alikuja akasimama mbele ya biashara, na alafu aliposimama pale akafunga milango yako. Utaelewaje uko na hilo? Unaota siku zote ukibebwa na maji, unaota siku zote ukuwa unalima mbali pagumu sana, unaota kabisa unaenda safari lakini auviki mwisho, yani unaenda hatua tano mbele, hatua tano nyuma, unaota ukiwa shule uliosomea. Hii ni kumaanisha una roho ya kukataliwa. Nimewahi ona mtu amekataliwa, unaenda naona ya kwamba anavuga ng'ombe, nimewaenda kwa huyu mtu akiwa anavuga ng'ombe zinakufa, kuku zinakufa, watoto wanakufa. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wa kwao walioandika habari zako. Nimetumwa na Bwana leo niseme ya kwamba pale pale walioandika habari zako, nami nimekuja kama nabii wa Bwana nikuandikie, niseme ya kwamba utafanikiwa, nikwambia kwamba debt is not your portion, nikwambia kwamba debt agreement is not your portion, sickness is not your portion, rejection is not your portion, failure is not your portion, death is not your portion, witchcraft is not your portion in the mighty name of Jesus, and even the singleness is not your portion. Na kapisa niandikie message kwa namba 07
24, 27, 20, 63. Na niandikie nabii na kataa roho ya kukataliwa. Kapisa nataka uamini Mungu na ujue Mungu atakubariki. Na uchukue simu yako, unajua kwamba hili ni wapa kwa television. Uwa ninapindi lasima niweze kuliba, niwe hapa niweze kukufikia. Na kuna mtu anasikia kabisa unataka kuwa partner. Kuna mtu anasikia kabisa hii jambo nimeongelea ni la kwako. Kuungana na lile neno ni kutoa sandaka. Unapotoa sandaka yako, Mungu anakubariki. Kuna mtu moja tu ninaona ana uwezo wa kutoa sandaka ya 10,000. Kuna mtu mwingine anaona kabisa una uwezo wa kutoa sandaka ya 100. Kuna mtu amepewa uwezo wa sandaka ya 1,000. Unajua kwamba Biblia inasema ya kwamba they were given according to their ability. Mungu aliwapea kulingana na uwezo wao. Na Biblia inasema ya kwamba kwa mpanzi anampea mbegu, lakini kwa mtu aliye na njaa Mungu anampa mkate. Mbegu inapewa mtu aliye na shamba ya kupanda, na mkate unapewa mtu mwenye njaa. Na Biblia inasema kwa akawapa kulingana na uweza. Na hata tumebarikiwa kulingana na uweza, hatujabarikiwa the same. Kuna mtu ambaye sasa tunapoongea umebarikiwa, una uwezo ukaliba hii kipindi wewe peke yako. Kuna mtu sasa tunapoongea umengangana sana na unasoma prophet, hiyo neno umeongea ni langu. Na mambo ya kuonyesha hilo neno ni lako ni kuungana nami kwa kutoa sadaka yako. Namba ya sadaka inapita hapo, na pia kuna namba ya pembil. Hiyo namba ukituma tu itaingia, na Mungu ataweza kukubariki kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Niandikie sai message leo sema nabii ninakataa roho ya kukataliwa. Mtu huyu aliye na hiyo roho anakataliwa na chochote. Angalia kwa mfano kwenye Biblia, kwenye kitabu ya Yohana na mlango wa 5, kuna mtu alikaa Bethsaida miaka 38. Na unajua Yesu alifanya kazi za 3 years, ni kumaliza even Jesus, when Jesus before he was born, yule mtu alikuwa kuwashinda. Na Biblia inasema ya kwamba alipopelekwa pale alikuwa anajaribu kuingia, mwingine anaingia, anajaribu kungangana, anashindwa, kumaanisha kwamba watu wote walimkataa. Hakuna mtu angemweka kuambilika. Anaulizwa na Yesu, unataka kuponya? Anasema unajua mimi watu wetu waliniacha hapa, mimi sina mtu wa kunishindia. Na maji malaika anaposhuka, kwa sababu malaika anashuka kila wakati, akawa anaingia pale. Biblia inasema Yesu alipomuona akamhurumia, na Yesu akaweza kumtoa pale. Miaka 38 alikuwa anapitwa pale, maana alikuwa ndani yake na madhabahu ya kukataliwa. Na nani mwingine katika Biblia walikuwa wamekaliwa na roho ya kukataliwa? Ni watoto wachichana wale wa Jethro wote saba. Hakuna mtu angeolewa, hakuna mtu angependeka hadi Musa alipotumwa kwa majira yake. Mtazamaji wangu, ni vizuri kuelewa ni nani anayeongea katika majira yako, kwa maana everything I have got season and reason. Kila majira ina mtu Mungu anayemuinua. Leo nimeinuliwa na pwani kuja kuambia kwamba roho ya kukataliwa sio sehemu yako. Na roho yote ya kudharauliwa na watu, unakuta kwamba wandugu kwa ndugu hawataki kukusaidia, wanasaidia majirani. Na zaina pongea, kuna randron wa 3 mlao nitazama. Nyumba zenu asina wateja. Yani unakuta kwamba nyumba zako ni mbati sinakaa huko, kwa sababu ile nyumba ziliwekewa roho ya kukataliwa. Ya kwamba mtu anakuja kuuliza nyumba, anaenda bila kurundi. Mtu anakuja hapo anakuchumbia, anaenda bila kurundi. Mtu anakuambia nitakusaidia, yani unaona kabisa amekwambia kabla ya mwezi wa unjaisa nitakutumia hela. Unakuta kwamba mwezi ukiisha hakuna hela. Unaona ya kwamba kabisa unaambiwa lete certificate zako za kazi. Unaenda unapeleka CV zako, unafanya application to every company, kwa watu wote, company zote, na katika idara zote, hata unasoma kwa newspaper. Unaona ya kwamba imesema apply, sent your application, lakini unaona kwamba haujabarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu hauna kibali. Mtu asiye na kibali anakuwa amekataliwa na chochote. Hata uuze matunda inaozea kwa nyumba, hata uuze mandizi inaozea kwa nyumba, hata we mwenyewe uanze kununua gari utakuta kwamba umenunua kidogo imepotea. Na sasa inapoongea, kuna watu 10 unaonisikiliza hapo, ulikuwa umetamani kununua shamba, na ulipoanza kununua ile shamba pesa ya kwanza ikapotea, ya pili ikapotea, ya tatu ikapotea. Na kuna mtu naona katika ulimwengu wa roho maisha yako imefungwa na hiyo madhabahu. Wewe ninaongea nawe hapo, una uwezo wa kufunguliwa. Na leo nimekuja nisema ya kwamba mtu huyu apokee kibali kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Andika message na pia nakataa roho ya kukataliwa kwa namba 07 24 27 20 63. Na kabisa kuna namba ya bembiru inayopita hapo chini, na Mungu atakubariki. Utaelewaje una hilo ya kukataliwa? Nimekuambia dalili, unaota ukiwa shule, ile uliyosomea, ile ni spirit of stagnation, ile ni roho ya kukurundisha nyuma. Unaota kabisa kuwa unaenda
kwa mahali kwa miteremko unashindwa kwenda, ile ni kumaanisha kwamba umewekewa limitation inasubiri mbali. Unakuta ya kwamba kwenu watu wote wanakufa, huyu anakufa wanafuatana. Kuna nyumba juice nimeenda pale Meru nikakuta kwamba kumekufa watu sita na watu walisaliwa watu saba. Ni waliponisikia katika vyombo vya habari wakasema ya kwamba tutaenda kutafuta nabii, nikaenda kwao ili niweze kusimama kusuhudia mishipa ya ndugu kwa ndugu. Hii ni kumaanisha kwamba kuna roho kama hiyo. Na kabisa ukiwa ni wewe naongea nawe, una uwezo wa kuja kanisani siku ya Jumapili ukasema, nabii ninahitaji kukombolewa, nabii ninahitaji kupata kibali, upate kibali kwa ndoa, upate kibali kwa kazi, upate kibali kwa ministry, upate kibali katika mahali popote uendapo. Mtu akiwa na kibali anapendwa na watu. Mtu akiwa na kibali kazi yake inabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ukitaka kujua kwamba umekataliwa, mizimu ya ukoo inaweza ikasababisha, yani kama umesaliwa kwa nyumba ambayo iko na ancestral spirit inaweza ikakose roho ya rejection. Kila kama umesaliwa kwa nyumba iliyo na laana, yani unakuta kwamba kwenu ni laana ya umaskini, unaweza ukakaliwa na ile roho. Kile kinaofanya roho ya rejection ionekane ni mtu anayekaa kwa hali iliyo laaniwa. Unakomboa nyumba za watu walio laaniwa, unakaa na watu walio laaniwa, unachukua pesa zilizo laaniwa, unakaa maisha iliyo ya laana. Kitu cha pili ni kwamba ni kuwa na roho ya maneno iliyoongewa. Babu yako akasema hakuna mtu atafuka mahali fulani, na saa hii nyote mnakuwa na shinda. Hao unakuja kwamba kuna boyfriend alikwambia ya kwamba ya hutawahi olewa, yani unakaa hiyo maisha ya shinda. Hao kakosana na mama wenye broti au mahali fulani, akakwambia wewe kila mahali utaenda mudhoni hautawahi kufanikiwa. Kila mahali unaenda bullet hautawahi kufanikiwa. Kila mahali unaenda mlevi hautawahi kufanikiwa. Kila mahali unaenda joroge. Usicheze na maneno ya watu, kwa sababu kuna nguvu katika maneno. Na kabisa kwenye ulimi wa mwanadamu umepepa mauti au uzima. So mtu huyu ambaye aliye katika hiyo roho za kunenewa, ni ngumu sana hata uende Ulaya, hata utoroke uende wapi. What you need to download na ujiite kamkutano, uulize, je ni nini kinao nisumbua? Je, huku kwetu unajua kuna watu wanakaa kwa shina sema hii mambo ni ya kawaida tu, bono wahubiri wanahubiri hii mambo inatugiana ya kawaida. Nataka nikuambie mambo sio ya kawaida. Na wewe utajua, haujui siku ile utaona umezeeka na hujaolewa, watoto wako hawajaolewa, mnasehekea hapo, mnakuwa the village of singleness, mnakuwa the village of poverty. Lakini nimetumwa na Bwana kuambia kwamba chochote kile ambao akiwezekani kwa mwanadamu, kwa Mungu anaweza. Angalia hiyo madhabahu inapoongea kukataliwa, inakataa mtu kabisa. Unaona kila kitu. Nimewaiona mtu moja alikuwa rafiki yangu, alikuwa ananiambia kuna kipindi alienda stage na nikubanda magari na matatu, yani kuingia pale kondakta akasema usipande hii gari, akaingia ingine akaambiwa usipande. Hadi yule mtu akajuta kwenda, akaona kama hakuna shida. Na alipokuja tukaongea naye na rafiki yangu, kamuuliza mke yako wapi, akaniambia mke wangu alienda kwetu kuna hii. Nikamuuliza ukitoka kijijini ulitokaje, akaniambia baba yangu aliniambia, tulikosana naye tukapigana, akaniambia kila mahali utaenda au utafanikiwa. Ni kweli huyu mtu amekaa maisha ya shida hadi nilipomuombea. Nataka kusema nini? Msaada wako umefika, na msaada wako utapatikana kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na nataka ujitahidi ukuja hapa kanisani, hapa Kajuru beside Bondeni. Tuko Embu, wewe uko Nairobi, kutoka Nairobi banda magari tu ni 350, hiyo that is a, hiyo ni pesa kidogo sana. Na kabisa kama uko Meru, uko Chuka, uko Tharaka, uko Kigumo unaonitazama, nashukuru Mungu kwa ajili ya mwanangu Pastor Newton, huwa ananisupport kwa sababu ya unduma hii. Nami nasema Pastor Newton, Mungu atainua watu, kwa sababu unapo inua mtu naye Mungu anakuinulia watu. Na kumbuke ya kwamba God never work by himself. Mungu afanyi kazi peke yake, anafanya kazi na watu. Anaumba mtu kwa sababu ya mtu, anaweka mtu kwa sababu ya mtu, anaweka maisha haya ili mwanadamu huyu aweze kuwa na nafasi. That is why saa hii napoongea nawe, ningekuwa mimi wewe ningesema ya kwamba nitaamka Jumapili hii niende kwa nabii aweze kuniangalilia. Nabii anadili na source, kwa sababu Biblia inasema watu wangu wameponyea kindonda juunjuu, lakini mimi na kibonyea ndani. Ukuje to deal with the source of your problem, the source of your rejection, the source of your debts, the source of your singleness. Nimuulize Mungu, katika familia hii ni nani aliyekuwa na roho ya singleness? Katika familia hii ni nani aliyekuwa anakunywa pombe sana? Katika familia hii ni nani alikosa kujenga? Katika familia hii ni nani aliyelete mlango wa shetani ndani ya nyumba? Na ukiamini hivyo utabarikiwa. Biblia imesema hakuna mtu atakaye kalia kiti za baba yake Daudi aweze kufanikiwa. Unajua ya kwamba wewe unatazama hapo, unaweza kuwa mwalimu,
Je, kuna mtoto wako wako mwalimu? Je, unaweza ukawa ni chivu? Je, kuna mtoto wako chivu? Unaweza ukawa ni pastor? Una mtoto pastor? Baba yangu ni pastor na miaka 84. Mimi ni mtoto wa pastor na babu yangu naye alikuwa catechist. Kumaanisha kwamba babu hawezi akajuta akafufuka leo, atasema mwanae alitimiza ndoto na baba yangu anajivunia sana. Ni kwa sababu mzazi aliye mzuri anaachia watoto wake urithi. Wewe ni polisi unaonitazama hapo. Ni watoto wangapi kwako wako polisi? Wewe unaonitazama hapo ni mwanabiashara. Ni watu wangapi wanafanya kazi ya biashara? Angalia Wahindi. Henda hapo mjini wale Wahindi. Wahindi wanaachia watoto wanaitana, unasikia patero patero patero. Yaani unawaona, unaona Wahindi wanaachia watoto wao. Na kwa sababu sisi hatujaelewa, hatuna kile tunaweza waachia. Yaani hakuna chochote unaweza ukasema hii kazi nimeacha hapa na wewe endeleza. Nimekuachia hapa endeleza. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba una roho ya kukataliwa. Kama Muhindi anaachia watoto wake biashara, nami nasema nini? Watoto wangu nitawaachia hii kazi ya unduma. Mtoto wangu ambaye sasa anaenda form 1 huwa ananiambia nataka kuwa nabii kama wewe. Na mimi ujue ni mwana wa pastor. Babu alikuwa catechist. Naye babu ya babu, babu alikuwa anatuambia alikuwa nabii wa Mekolino kwenye wakati wa Maumau. Ndiye alikuwa anawaambia mkienda barabara hii mtafanikiwa, mkienda hii mtafanikiwa. Kwa hivyo usiulize nabii Nyaga ametokea wapi. Hiyo ndio historia ya maisha yangu. Nataka kusema nini? Rejection is not your portion. Kukataliwa sio sehemu yako. Njoo kanisani Jumapili. Tuombe pamoja nawe na kanisa letu liko hapa mtaani mjini. Wewe unalotazama kwa pande zote. Hata wewe utakaotazama kwa mtandao, hata uende kwa YouTube kwenye uforo. Hapo ukiandika hivyo tu utaniona. Lakini nataka kusema ya kwamba mahali ulikataliwa utakubalika. Mahali ulikataliwa na pesa sitakubali. Kila mtu aliyekataliwa na mume nataka aende kukubali. Mume wako arudi. Mke wako arudi. Biashara yako iliyokataa irudi. Pesa zako zilizokataa ziweze kurudi katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nataka kuomba nawe. Na nikiomba nawe Mungu atakubariki. Kumbuka, nawe uliye mgonjwa, magonjwa sio sehemu yako. Je, wende kawa una sukari? Je, wende kawa una pressure? Haliye niponya miaka 12. Hana uwezo wa kukuponya. Haliye nipa watoto. Nina watoto. Alikuwa na miaka nikaa bila watoto. Leo mimi nina watoto. Huyo Mungu unaweza ukanja, nikakuombea ukapata watoto. Haliye nipa maisha mazuri. Mimi nilikuwa nabeba chakula zimeganda. Mimi sikuwa napata chakula kuona vizuri. Mimi nilikuwa nalikuwa na jigas. Mimi nilikuwa mtu aliyedharaulika. But what God can do, no man can do. Njoo uone huyu Mungu kwenye kanisa la Evangelism Miracle Church International hapa Embu Town Kajuru, siku ya Jumapili. Tuna manabii kutoka taifa la Tanzania ambao Mungu amewapaka mafuta, nami nipo na watoto wa nyumba. Njoo mapema na Bwana atakubariki. Sasa nataka kwanza niombee maji kwa mtu aliye mgonjwa. Hata kama wewe si mgonjwa, shika maji, hii ni ya kwangu. Kwa nini naombea maji? Maji ni uhai. Hata washiri wa afya anatuambia tunawe mikono. Utakataaje? Kabla ya afya kuongea, ulikuwa unasema maji, homu kiombewa maji ni ya waganga. Sasa hata wewe unabeba hata sanitizer hapo na chupa. Sasa si unaona umeingia kwa hiyo laini. Sasa shika maji tuombe. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya mtazamaji wangu. Naombea maji yake anapokunywa apokee uponyaji, apokee mlango wa kazi. Roho ya kukataliwa, get out of that life. Hewe roho ya umaskini, get out of that family. Hewe roho ya singleness, get out in Jesus name. Roho ya madeni, get out. Roho ya ndoto mbaya, get out. Roho ya kuonewa na majini, get out. Roho ya kuvunjika kwa kazi, get out. In the mighty name of Jesus, I command your blessing. I command your healing. I command restoration. Nyota yako ing'ae. You are star on my side. I decree and decree as the prophet God. Ni ya kwamba ardhi ikukubali. Hapo kwa biashara ukubalike. Ndoa ikukubali. Pesa ikukubali. Maisha ikukubali. Ardhi ikukubali. Maisha yako ikubalike uendapo na upate kazi. Wewe una kazi, Mungu akupe kazi. Kwa jina la Yesu tuseme amen. Mpendwa, na chukua maji yako ukunywe. Ninakuacha kwa kusema ya kwamba kwa kupigwa kwake Yesu tumepona. Na rejection is not your portion. In the mighty name of Jesus, niite Nabii Isaac Nyaga wa Nyaga, nabii wa kizazi kibia na majira mabia. Tukutane kanisani Evangelism Miracle Church International Jumapili na Haramisi siku za unduma hapa Embu Town mjini. Mungu ameinua nabii. Ni wakati wako na majira yako. Na kuacha kwa kusema rejection is not your portion. In Jesus name tuseme amen and amen. God bless you. God bless Kenya. Tukutane kanisani. Amen.